watoto wakimuuliza baba anawaambia baba ya nani. Imagine, alitoa kila kitu nje pale. Tulikuwa tunakaa hapo. Aliuza everything. Kaa nikiwa tu na simu hivi na shokola simu yake ikaingia message. Akamwambia mimi sijui kaa nakupendanga kama mtoto wangu ama mpenzi wangu. Mapenzi yenye niko nayo yako kwako si ile ya daughter and father. Ni ile ingine. Mpaka wa leo hiyo kitu haijawahi toka. Hiyo kitu imagine haijawahi toka. Lakini huwezi ukaonyesha watoto wako. Kwa majina naitwa Teresia Wambui na mimi ni mzaliwa wa Nyeri. Kwa niaba yangu na familia yangu, karibuni sana kwangu. Hapa ndipo mahali naishi. Nilisoma kama kawaida. Tuseme venye mtu analea, kulelewa, kuna challenges mtu anapatananga nazo, hapendwi, anadiskriminatiwa na wengine, ni kama si wa hiyo familia. Napitia changamoto, mpaka inafika mahali unaanza wewe mwenyewe kujiuliza maswali. Lakini ni venye una wa kuuliza, una wa kuambia, so unakaa tu unakuwa. Ukisema ulikuwa unakaa ni kama haupendi na watu wa familia ya kina nani? My parents, wenye tumezaliwa na wao, kama liblanga zangu, ma sisters zangu, unaona kama you are the black sheep of the family. Yani wanakubeba kama black sheep of the family. Lakini juu una mahali unajua kwingine kwenu unakaa tu. Na venye mimi nilimaliza shule nilitoka nje kuhustle. Na kuhustle nilipata mtoto, kajifungua mtoto wa kike na nikaanza sasa maisha ya uzazi. Nilianza maisha ya uzazi ni kulea hapa na pale. Years later nikapatana na mwenye alikuwa baba ya mtoto. Tulioana, akarudi kwa maisha yangu tena na tukakaa kwao. Ni mtu akihustle kivyake tu, lakini tumeanza boma sasa. Na after miaka kadhaa nikajifungua mtoto wa pili, kijana, na kutoka hapo maisha ikaendelea, lakini ikafika mahali nikaona hapana. I was so young. Unaona venye unafanyanga kitu unakuja kurealize. Yani unaona washa tu ni juu venye tuliachana sasa na huyo nikarudi kwetu. Venye nilirudi kwetu sasa kizanga kimeanza hapo. Sasa kuteswa ile hadharani. Watu wa familia kwa sasa ndio wanakutenga zaidi. Wewe malaya, wewe rudisha watoto kwenye umetoka. Unaona? Ile hawakutaki sasa. Mimi nafanya tu ile ya kuvumilia tu, lakini unavumilia mateso ukiwa ndani ya mateso. Kama kuna brother yangu, nakumbukanga kuna siku asubuhi moja niliamka, wanataka kunifukuza, nafukuzwa, watoto wanafukuzwa, wanalala nje. Asubuhi tunakuja tunalala, tunateswa ile ya kuteswa. Na ilifika mahali sasa nikaona hapana, imefika mwisho. Mpaka nikafika mahali nikaona hapana. Heri hata sisi mimi ningekufa kuliko kupitia mateso kama hii. Na ndio niliamua sasa ni kama nikasimama mimi kivyangu nikasema nijitetee, but there was no one to support me. So I was on myself. Naona nilifika mahali wakashoma manguo zangu ya watoto wangu, tukabaki hata bila manguo. Na venye niliongea na wazazi niulize kwa nini hakuna mtu wa kunijibu. Nikaona hapana, hata kama hapa hakuna maisha ni kwetu, wacha mimi niende. Kitu tu niliwaambia tu wanipe kaburi. Juu niliona sasa hakuna mahali ya kuenda, hakuna mahali ya kutorokea. I decided nijiue na niue watoto wangu. But nikaona hapana, hata nikiwaua mimi nitalose. By that time nilikuwa nafanya kazi huko kwa sako. Nilikuwa kazi ya matatu kwa sako. Ndio nishukua watoto wangu, tukaenda tao. Nikatoka na watoto wangu, hatuna nguo, hatuna mbele, hatuna nyuma, umefukuzwa kwenu, tukaenda tao. Sasa nilikuwa nakaa Nyeri town. Venye nienda nikakomboa nyumba,
nikakaa na watoto huko nikihaso sasa kama single mother. Ikafika mahali kazi huko ikawa imeisha, sikuwa najua next, so nikaona heri sasa nikuje tawi nyingine nijaribu tena bahati ya maisha yangu. Sasa ndio nilitoka huko Nyeri, na obvious huwezi ukakuja na watoto to a new place kama ujui mahali, ujui kazi, huna kazi huwezi. Ikabidi sasa nirudishe watoi nyumbani. Sasa nikakuja huku Nairobi nikiwa peke yangu. Venye nilikuja nikaanza tena kuhaso, ndio nikapata kazi Boma huku ya tingatinga. So nilikuwa nafanya yote at least nijimaintain at least. By that time nikaanza kupata tudo hivi na tuma nyumbani watoto wasome wakule hivyo na maisha ikaendelea. But ilikuja sasa kama ni kazi ya matatu ikaisha, sasa nikabaki na kazi ya matigatiga peke yake. After kuhaso nikaona maybe after miaka 7 hivi nikiwa tu kutafutia watoto nikapatana na jamaa, tukaanza courtship na yeye, tukakaa almost 2 years in courtship, ndio tulikuja kuoana. After kuoana nikaona sasa, unaona sasa umeanza familia ingine na bado kazi ilikuwa sasa chini kidogo, nikaona sina usaidizi ya kutuma nyumbani. Sasa unaona tena wale watoto niliacha nyumbani wakaanza kuteseka, wakaanza tena kuteswa. Kama kawaida usipokuwa na shilingi unatuma, huwezi watoto wako hata wakapeleka, lazima watateswa, lazima watapitishiwa maushungu. So mimi nilifanya hivi, nikakaa ndio nilidecide kupitia tu watoto wangu wananiambia mam, ani comment tufukuze mam, tuko nje mam, hatujakula, unaona mam, unaona hiyo maushugu. Nikaamua mimi mwenyewe niongee na huyu jamaa, nishukue mtoto mwenye mdogo sasa, angalau mdogo akuje tukae na yeye, mwingine abaki. Sasa ndio nilishukua kijana nikakuja na yeye huku Nairobi. Venye nilikuja na yeye huku Nairobi akaanza masomo huku sasa. Sasa msichana akabaki home na uncle zake na shosho yao. Maisha ikaendelea kawaida tu. Hata hakukuwa na shida, hata hakukuwa na sign ati siku moja itakuja hivi ama, yani huyo kijana alikuwa tu, yani huwezi umdhanie ni kumbe si, unaona. Tulikuja tu tukakaa na yeye, mtoto anasoma, mwingine nikipata kitu tunatuma. Ilifika mahali sasa mpaka ule mwenye ako ushago ikaanza mateso, kupitishiwa nini, kufukuzwa. Nikaona heri mimi niende watoto wangu. Sasa venye tu nileta huyu mtoto huku, huyu kijana alianza kubadilika. Venye mulikuwa maisha mzuri, unaona ile good terms, nini kwenda huko nje ya ndoa chini ya maji bila mimi kujua. Huyu bwana sasa akaanza madharau, na tulikuwa tumeshaenda kwao mara kadhaa. Nikatoka hapo nikaenda kwao, nikaongea, lakini ile tu ya chini ya kupitia kando. Nikakaa, nikaona huko, unajua kuna venye unaweza ambia mzazi wako kitu uone ameassume. Sikushidania. Mimi nikarudi Nairobi. Venye mtoto wangu tena msichana venye aliniambia yenye anapitishiwa huko home, nikadecide tena nimshukue. Hata kama ni nini tukae na wao wapi? Hapa. Mimi niliendea mtoi ushago. Akakuja huku shule wangu. Alikuwa class 7 na akasoma vizuri, akamaliza class 8 na akapita. Mateso sasa ilikuwa zile, naona yani alifika mahali sasa ile washa ile ya kufisha, akaanza kufanya vituko hadharani. Unaona hata anaweza enda leo akose kukuja, umuone siku 3.
hiyo kitu ilikuwa tu inaniuma, lakini unaona kulingana venye kwenu umepitishiwa na yenye unapitia, unasema heri ukae kwa tena hauna wa kukushughulikia. Kama tuseme kwetu hakuna mtu akona, yani hakuna mtu anashidania na wewe unapitia nini, unakaaje, unaona. So ni decide nikae na huyu tu juu sina mahali kwingine. Mimi sasa nilijifungua mtoto sasa ni after watatu sasa. Wenye sasa wake wenye nilijifungua mtoto akiwa mdogo hivi, yani tuseme nikiwa na hiyo mimba yake, ni kama unaona ile roho ya rejection kutoka kwao wazazi, kunungunika nini. Nilipitia changamoto mingi sana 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 nikiwa na hiyo mimba, juu mpaka niliepuka kifo mara 4. Na uliepuka aje? Juu the first time nakumbukanga nikiwa na hiyo ball kiwa miezi 5 hivi, nilienda Isili kubai manguo. Na venye nilienda Isili, venye mtu anafukanga barabara, ukishukishwa na gari kwa stage unafuka. Sijui boda ilitoka wapi, ikakuja ikanigonga. Mimi nilijisikia Pumwani, nikiwa Pumwani, na nikakaa huko, nikalazwa huko. After siku 2-3 nikarudi home. So I decided niende kwao nijue shida ni nini. Lakini venye hata nilienda kuuliza, venye mtu anakaanga na mzazi amuulize unaweza kuwa na shida ama maybe kuna venye unaweza kuwa unanungunika na uniambii, unaona, juu sasa imekuwa too much. Akasema hapana, lakini nilijua tu. Hata kabla sijatoka huko kulikuwa bado na sherehe huko. Wakapika nyama, mimi karibu nyama iniue. Nikatafuna nyama nikule. Imagine nyama inakunyonga. Hata mama mwingine ndiye alikuja akaniinamisha akanigonga gumi. Nikaona hapana, hii kitu si normal. Although there is hidden, ni kama kuna kitu lakini hawataki kukuambia. Sasa nikaona mpaka kwa hii familia nimerejectiwa. Unaona? First nimerejectiwa kwetu, tena nimerejectiwa huku. So nilidecide mimi nisimame na miguu yangu sasa. Ilifika mahali wale tu wazazi wa huko wako akina kijana ama wako wako akina kijana, brother in-law akakuja akasema anataka kukaa huku, si ni kwa brother yake. Wakakuja na kazini yao na sister in-law. Unaona? Yani unaona ni burden nyingine. Uko mimba, ndio hao watatu wamekuingilia, uko na watoto wako 2. Hakuna mateso hawakunipitishia na hakuna matusi ama yani hawakunikuwa wananiona kama mimi ni mtu kwao. Huwezi ukafanya kitu kama ni mtu anataka kuchukua kitu ama nikwambia huku si kwako, huku ni kwa brother yangu. Ikafika mahali mimi nikadecide sasa hata kama ni mbaya mimi wacha nirudi kwetu. Ndio nikamwambia either udecide ukae na sister zako uwaoe na brother zako ama tukae na wewe. Akasema ataenda, lakini mimi by that time nikakuwa nimejifungua na nikapitia bado zile changamoto tu za kwenda kujifungua. Na venye nilikuja home sasa, juu sina mtu hata wakunishughulikia ama nini, bado nilikuwa napitia hizo changamoto. Nakwambia huyo mwanaume alinipitishia ile hell. Alikuwa anaenda hakuji, nasikia akona hapa, mimi mwenyewe namuendea. Mimi kama nilikuwa nimefungwa macho, sijui nilikuwa nampenda aje. Alikuwa anajua tu akona fulani. Hata watu walikuwa wananiambia bwana wako ako kwa fulani. Nilikuwa naamka, si amelala huko. Akaniambia niliona bwana wako jana na fulani, naenda namuendea huko. Namwambia my dear, huko kufungua, twende home. Hata kuna sometimes nilikuwa naenda nampata na msichana. Namwambia my dear, maliza twende. Namngojea. Maliza twende. Juu sasa yani sijui mimi nilikuwa nampenda, yes, but nilikuwa ananifanya madharau.
Mpaka sasa unaona bado sasa watoto wanasoma. Ilifika siku moja hivi ikakuwa unaona ile mateso, na alikuwa amezoea vitu tabia baya. Sasa yenye iliniuma sana venye nilidecide, yani yenye tu alinifanyia tu madharau. Nani yake alikufa, babu yake alikufa. Yeye kaniambia mimi mwenyewe ndio nitaenda mazishi ushago. Sasa mimi nikatoka huku nikaenda ushago kwao. Nikaasha msichana wangu mkubwa. Naona akaniambia huyu abaki, tutakuja na yeye kesho, waenda na hao wawili. Hiyo time alikuwa amemaliza form 4? Bado. Hakuwa amemaliza form 4, she was in form 2. Ama form 3. Yeah, form 3. Sasa akaniambia enda na hao watoto wadogo, sasa kijana na huyu ndio kesho tukuje na huyu. Na wenye tulienda ushago mazishi kwa huko kwao hiyo usiku. Mimi sikujua chenye kilitendeka. Juu nilikuja kujua after miezi kadhaa. Sasa venye tulizikana, lakini venye tulizikana na tukarudi, niliona mtoto wangu. Yes, alikuja mazishi, but hiyo kitu ilitendeka that night. Tulienda mazishi kulingana venye mtoto wangu alikuwa ananieleza. Unaona mimi sikujua. So the following day akikuja mazishi nikaona uso yake ni kama yani ile unaona ukiwa guilty, uko na guiltness, na akaanza nikaona tu mpaka mimi mwenyewe nikamapproach nikamuuliza ni nini, akaniambia mama si feel poa. Hiyo ikaisha. Nikadhani maybe ni ile mood ya mazishi ikaisha. Lakini kutoka hapo nikaona mtoto wangu hatakangi story mingi na mimi venye tulikuwa close na yeye. Shule akarudi shule, na hiyo kitu mimi unaona si kushidania, ukishida ukimshiba. Lakini venye hata ninaenda shule meeting, venye wanakuja half term, hana story, ananyamaza tu. Ile unaona ile ya kunyamaza, haongei. Hata ukimuuliza uko sawa, unaona ile. Sasa nikaanza kufikiria ni nini. Siku moja sijui ni nini, mimi nililala tu nikaona hapana, kuna kitu inasumbua mtoto. Nikaanza kuona ni kama kuna kitu ilimtendekea, lakini hataki kuniambia. Nakwambia tu sijui nikaa ni ndoto ama ni nini Mungu alikuwa anataka kunifunulia ama sijui. Nikalala nikaona mara ya kwanza. Nikamuuliza sasa wakikuja wakifunga. Uliona nini exactly? Mimi niliona, sikuwa naona sura, lakini niliona mtoto wangu amenajisiwa, lakini sikuwa naona sura ni nani. Nikashindwa, hii ndoto ni ndoto ya aina gani? Alafu imekuja twice. Sasa juu alikuwa karibu kufunga, akakuja. Venye alikuja ni the first thing nilimuuliza. Ndio nikamwambia hiyo kitu tuikemee isikuje kuhappen. Unaona? Juu si kawaida kitu unakuwa unaota inajirudia. Sasa wacha nikwambie my sister, mtoto wangu venye nilimwambia hivyo alianza kulia. Nikashindwa. Sasa ndio akaanza kuniambia. Nikaita mama mwingine. Nikamwambia hebu kuja ulize huyu analia nini. Mama beshte yangu sana. Mama alikuja akamuuliza. Sasa venye alikuja akamuuliza, mtoto akasema, hata hakutaka kusema point blank, alikuwa anasema mimi niliona ninyamaze nisiharibie mboma yake. Unaona? Niliona ninyamaze, lakini ndio mama siwahi kuja kuligileta aseme kama yani ni mimi nilitaka. Ikafika ndio alituambia, akaniambia venye kulienda. Akatuambia babake alikuja
alitoka job. Alikuwa anaendesha matigatiga bado. Akakuja, akamwambia wasipike sapa. Atakuja na sapa. Venye alikuja, akakuja na shipo na maji ya dasani. Akamwambia kula na ukunywe uende ula. Sasa hiyo nilikuwa nimewakombolea nyumba kando kwenye sister in-law alikuwa analala, unaona. Juu saa hiyo nilikuwa nimewafukuza. Sasa Eddie alikuwa analala huko na brother zake na huyu mtoto mdogo. Akamwambia baba, acha niende nikakulie huko. Akamwambia kula tu wewe, utaenda kula. Venye alimaliza kukula akakunywa maji. Hata kabla hajamaliza shipo akaanza kusikia dizziness. Kulingana venye alikuwa anatueleza, akaanza kusikia kizungusungu, akaanza kama kuona dim. Akasikia hapana, hata hakuzimaliza hata maji. Akasikia tu amezirai. Sasa akamfanya venye anataka. Sasa kutoka hapo unaona hangeweza kuniambia, lakini venye aliamka asubuhi alijipata kwa kitanda yangu. Unaona. Kwa hiyo ni kama babake alimdrag alafu akalala na yeye. Venye aliamka alipata hizo shipu mahali alikuwa anakulia hapo kwa sitting. Akauliza na aliniambia alikuwa anaumwa na kichwa. Ndio babake alimwambia hiyo iishe na ifike wapi? Na asiambie mamake. Na asiwaambie mamake. Sasa juu ya mtoto unaona ndio tunarudi hiyo asubuhi ndio kuna mazishi kwao. So alichukua simu akapigia sister in-law. Sister in-law akamwambia tukanyagie hiyo maneno, baba akirudia tena tutaambia mama. Akaona sister in-law hatamsaidia. Sasa aunti yake akapigia uncle yake, brother yao last born, wako the same age na yeye. Akamwambia wewe ndio unafaa muambie mamako juu mimi siwezi. Unaona hata kulingana na brother yake wako the same age, so anashindwa hata ni approach aje. Nikamwambia my sister, venye mtoto wangu aliona hakuna mwenye ameniambia ama atasema atamwambia, akanyama. Sasa mtoto wangu akaishi na hiyo kidonda, yani ile guiltness. Haongei mpaka unaona mpaka shule venye alikuwa active masomo akaanza kudrop nini. Ndio sasa siku moja sasa ndio hiyo sasa aliamua kutuambia tukiwa na huyo mama. Sasa hiyo namuuliza amesha ojeka mpaka Alsas. Nilimpeleka mama harusi. Akapewa madawa, akapigwa picha, akaambiwa kuna. Sasa akaanza kuongeana. Unajua hosi wanafanyaga counseling. Ndio alimfungukia. Yeye akampea story. Akakuwa tu anatibiwa. Anaenda ikakuwa tena when the more unajua sasa ilikuwa imemkula ikakuwa mpaka ni H pylori. Mimi sasa kutoka hapo ni as a mother nikaamua nishukue hatua. Juu mtoto wangu ameniambia nishukue hatua. Mimi nilitoka hapa nikaenda kwa father in-law. Juu father in-law ndiye alikuwa karibu, nikamwambia. Lakini father in-law aliniambia hiyo ni family matters. Si yani juu nilimwambia sasa mimi nitamshtaki. Akaniambia hapana. Hiyo ni kitu ya kukaliwa chini watu waongee. Nitaita huyo bwanako na mtoto na aunti yao na uncle yao tuongee hiyo nini. Mother in-law naye alikuwa anakuja harusi ya sister yake the following week. Venye alikuja nitoka hapa nikaenda Kiambu. Juu sasa harusi ilikuwa Kiambu. Nikamwambia the same story. Aliniambia kijana wake hawezi akafanya hivyo. Sasa nikashindwa ni walani. Si mtoto ndiye wangu. Nikangojea babake atuite. Till now hajawahi tuita. Hiyo story ilisha hivyo. Na ikaisha. Na ikasahaulika hivyo.
Na uliuliza bwanako kama hizo allegations za ukweli? Nikuja nikanyamaza juu saa hiyo. Sasa na mimi nilikuwa nataka mahali sasa nitamshikia vizuri. Sasa mtoto si unaona amemaliza form 4. Venye alikuja home. Sasa venye bwanangu alianza kususpect. I think mamake alimwambia, alikamuhintia. Unaona? Juu sasa alikuwa anakuja akaanza kusema mimi naweza enda jela. Unaona hizo, ukaona ni kama kona na hint. Sasa mimi sikushidania, lakini niambia na mimi nikaanza kuambia msichana wangu, chenye kitatendeka huku kizaliwe kizali. Mwenye anaenda jela aende, mwenye anaenda Lang'ata aende. Sawa. Sasa ni kama alimuuliza sasa mtoto wangu akamwambia, aliniambia. By that time hakumwambia ameniambia, lakini alimwambia aliambia aunti zake. Alienda akambaia simu baba. Akabaia msichana wako simu? Ya kumblackmail. Asiniambie hata venye alikuwa ananiambia. Sasa mimi nilikuwa saa hiyo nilikuwa nauza chipo. Venye mtu anaamkanga asubuhi unachukua simu hivi uangalie ni saa ngapi. Kaa nikiwa tu na simu hivi na shokola simu yake ikaigia message. Akamwambia, mimi sijui kama nakupendanga kama mtoto wangu ama mpenzi wangu. Unaona mapenzi yenye niko nayo yako kwako si ile ya daughter and father. Ni ile ingine. Mtoto wangu usini mimi niko na simu. Mimi nikarudisha simu ya wenyewe. Nikaona hapana. Tena anamuinsist tufanye hivyo tena. Unaona mtoto wangu hakuwa anajibu hizo message. Sasa ilifanya mahali nifike ya kufungua message zake. Hakuwa ana reply hizo message. Lakini venye nitoka job jioni, nikakuja venye amelala nikachukua simu. Nikaanza kushokola. Nikaenda na huko nikashokola, nikaona akamwambia, mimi baba ukiendelea hizo nitaambia mama. Unaona? Wewe unajua vizuri ulinidrag. Na venye alikuwa amemwambia kwa message na sijaiambia mama. Lakini unaona alikuwa ameshaniambia, lakini hataki. Unaona hataki babake labda anaweza mfanyia kitu baya. Alikuwa anamwambia hajai niambia, lakini already mimi alikuwa ameshaniambia. Akamwambia sasa mimi nifanye nini na ninakupenda. Akamwambia alikuwa sasa amemwambia hapo chini, washa mama aende kazi, aende job. Tutaongea hiyo maneno, alafu tufanye hii. Hata waijua. Alafu hapo akamuuliza, akamwambia watoroke. Unaona? Ati are you comfortable tukitoroka twende tukakaage na wewe? Sasa sijui. Ilifika hapo. Yaani ile uvumilivu yenye nilikuwa nikaona kweli na hii kitu sitakuja kutendeka. Niambia mtoto wangu twende kwa shipo. Sasa anaanza analialia, ni kama alinayali suspect. Akaniambia mama mimi ninashindwa sasa nitakuambia aje. Sasa mimi sina haja hata unaona hata sijawahi unaona. Lakini akanionyesha hizo message zote. Tena kuna karatasi alikuwa amemwandikia. Akamwambia ati if you tell your mom najua utaregret maisha yako. What I'll do to you, I'm ready to go kwa jela. Sasa karatasi mimi unaona nilienda kuinua pilo za kiti nikaipata hapo. Mtoto alisoma na sijui kama ni kushtuka akaiweka chini yake. Sasa venye unatoanisha kiti asubuhi ni karatasi kaanguka. Si ndio nilisoma nikaona itakuwa too much. Tena brother yake. Unaona brother ya huyu bado alikuwa ameona hiyo karatasi na akaisoma na akairudisha hapo. Lakini mtoto unaona ni ule mtoto tu hawezi akafikiria. Nakwambia nilikana hiyo karatasi. Nikapelekea mpaka sister-in-law, nikafuadia sister-in-law hizo message. Unaona?
Sasa sister Inua anajifanya hajui. Akakuja direct. Kaniambia, kumeenda hivyo. Wacha nikuje tuongee hii maneno, tujue kama tunaenda kwa shulens, kwa FIDA. Nikamwambia sawa. Akakuja, hapo asubuhi akakuja. Sasa venye alikuja, unaona anajifanya hajui. Nakwambia nilimstop, nilimwambia, so hii mambo yote inatendeka unakuanga unajua na uwezi ukaniambia. Sasa akaniambia mimi sijajua na sijawahi. Mtoto wangu alimwambia hapo, auntie si nilikuambia. Sasa out of shame, sasa ndiye alikubali, akaanza kuniambia yeye sijui nini. Nikamwambia wewe mtoto alikuambia uniambie? Uliniambia? Uliniambia wewe? Akaniambia alishindwa ataniambiaje tena. Nikamwambia imefika hapo sasa. Ile baadaye hata akunini alitoka akaenda. Juu sasa amejua. Nishajua. Alitoka akaenda kwake. Akaita brother yake sasa kwake. Akamwambia venye na plan kufanya. Juu mama sasa mwenyewe tulikuwa mtoto wangu alituambia story na yeye tulikuwa tunataka kwenda kushtaki. Aenda akamuelezea. Brother yake akakuja sasa jioni na mashungu. Akakuja akachukua nguo zake akaenda. Akalala kwa sister yake that night and the following night. So he came on that day. Akakuja mapema sana. Akaanza akaita watoto akawaamsha akawaambia mimi si baba yenu. Hata siku yenye mtapata nimekufa ama nimeanguka kwa barabara, msiwahi niokota, mimi si baba yenu. Na si wewe si wa kwetu na unaona na si wajui. Unaona sasa anasema hivyo ndio atuweke uoga. Unaona yani unajaribu kuunderstand. Alikaa kama wiki 3 kama si hatujamuona. Akakuja usiku moja na gari. Akakuja akapata watoto wanawatch cartoon. Alizima TV. Watoto wakimuuliza baba anawaambia baba ya nani? Imagine. Alitoa kila kitu nje pale. Tulikuwa tunakaa hapo. Aliuza everything. Unaona ijiko. Hili tu ilibaki juu. Pesa yangu nilikuwa nimetoa nikanunua. But anything else. Aliuza. Mpaka maguo. Alimjinga. Mpaka maguo zenye alikuwa amembaia na watoto alibeba. Yani ni kama hakuacha hata evidence hata moja. Unaona? Na akaenda hivyo. Akaenda akiendaga hivyo. Sasa hiyo unaona hakuna kitu mpaka kitanda nini? Mattress hii tu ndio ilibaki. Na hii blanketi. Yani hizo tu. Hakuna kitu ingine ilibaki kwa hiyo nyumba. Mpaka wa leo. Hajawahi rudi. Sasa akaniashia watoto. Mtoto wangu alikuwa sasa unaona alikuwa ameshamaliza form 4. Amepita. Niko na mwingine grade 6. I think alikuwa anaenda grade 6 na mdogo alikuwa grade 1. Maisha sasa ikaanza hapo. Kazi kwenye tulikuwa tunaenda ilikuwa imeshaisha. Sasa ni kustruggle na watoto. Ni juzi tu ndio nilipata kazi Isili. Nilikuwa nafua, tunaenda kufua na mtoto wangu. Kiwa tukikufulia. Ukitulipa kama najua kila mtu ana understand situation yako. Kama kuna unga anakupea. Kama kuna hivyo. Unaona hapa. Hii mat. Hii ni kitanda ya mtoto wangu ya kijana wangu. Analalanga hapa. Kiti yake iko hapa. Asubuhi anakuja. Anaiweka hapo. Anaenda shule. Mmepata ametoka. Na sister yake. Kwa mtu anaangalia hii episode, anakumbuka umetuambia kuna wakati ulitaka kwenda kushtaki kwa FIDA ndio upate haki ya mtoto wako. Pengine unaweza tuambia nini ilifanya ukastop ama bado unaendelea? Siendelei. Na nisema sitawahi. Juu hiyo familia ni watu wako na pesa. Hata mahali unaenda mkono mtupu wa ulambui. Unaona? Yani mnyonge hana haki. Hana. Nikasema tu Mungu atamlipisha na njia zake. Nikawasha juu sasa niliona wao wako na pesa wataweka wakili. Unaona? Wako na pesa watahongana. I have nothing.
no one was there to support me. So I decided wacha hiyo kitu mama ipite tu. Mungu atalipisha tu chia yenye atalipisha. Kutoka hiyo siku huyo jamani kama alienda mafishoni, sijawahi hata sisikiange hata. Unaona venye unaweza trace mtu hakuna venye unaweza mtrace, sijui ni kama alifishwa, sijui hata sijuangi. Sahi mental health ya msichana wako iko aje? Ako sawa, at least ako sawa for now, but unajuanga anafanyangwa counseling, anaongeanga na watu wengi sahi. Yani nilimwambia a speak out, hivyo anatumisi. Unaona hizo bado ni madawa ziko hapo. At least for now she is recovering from that trauma, na tena anaongea na watu walika yake. Mtu anamwambia na yeye amepitia hii, kupitia hii. Unaona sasa ile phobia yenye alikuwa nayo ya kunyamaza, sasa amekuwa anafunguka. Venye anaongea na watu wengi, venye anaongea na nimwambia usinyamaze. If you want to heal, speak out. So guys, for obvious reasons, we are about to hear the part of story from the daughter, but of course we are going to cover her face and also distort her voice to protect her identity. So here is the part. Sasa mami. Poa sana. Sisi tunataka tu kusikia ukiverify that whatever information mama amesema iko sawa, na pia unaweza tuambia sahihi mtu anaangalia anaweza kusaidia aje. Mama ametuambia bado uko shule, so pia unaweza tuambia hapo unaweza saidika aje, na pia venye umekuwa ukicope na hii situation na venye unaendelea mentally, sawa? Kwa kifupi tu. For me, tuseme nime go through a lot, but hiyo ilikuwa hapo back then. Kwangu like bado ni kitu inaniumizanga, of which sometimes kwangi comfortable. Like sasa tuseme neza maybe pita mahali nisikie, yani any story tu ya mtu unasikia akisema whatever happened, maybe kwa venye watu wanasomewa ati unapata kaa. Sasa ndakwambiaje, hadi sijui nikwambiaje. Sasa like hiyo kitu inaniumanga sometimes nikikumbuka. Sometimes tuseme like mtu anikosee, hadi like sishughulikangi na ati hiyo makosa yenye amenifanyia. Napatanga like hiyo kitu inajirudia. Sasa mbona mimi like sasa najiuliza mbona mimi nilifanywa hivyo. Like mimi naonanga tu like sasa najiuliza tu maswali mingi, nauliza God maswali mingi. Like sasa niko poa, at least natulianga kidogo, though hiyo kitu nakujanga inanirudia at some point, alafu inaenda. Yeah. Sasa hauko shule, ungetaka mtu mwenye anaangalia kusaidiaje? Okay. Kwa wenye wanaangalia, maybe kuna mtu anaweza kuwa hapo, anaweza kuwa na support, anaweza nisaidia nisome. Naweza shukuru sana. Sahi mama ametuambia unaendaga counseling, imekusaidia so far? Inanisaidianga sika kitambo vile nilikuanga juu nilikuwa tu naona nilikuwa napenda kukaa tu, like sitaki kukaa na watu, naogopa. Like niko na ile guiltiness ya watu watajua ama ni nini, watu ikitukaa hiyo. Nilikuwa sana naogopa watu, sitaki kukaa na watu wengine, na nakaa tu peke yangu kaa nimetulia. Lakini sasa hii imenisaidia. Mama ametuambia au anakuencourage ushare na watu wa rika yako. Maybe unaweza pata msichana anapitia hata situation worse kuliko yenye wewe ulipitia. Umekuwa ukiweza kushare na watu na inakusaidia pia? Kani nishaishare na mtu, nishaishare na bishta yangu of which niko na mtrust. Niliongea na yeye pia akani encourage tu, hakuwa ati ile yenye anti ananijudge. So alikuwa there for me. So sisi tunakuwish all the best, na whatever happened to you it was never your fault, lakini tunakuombea uheal kabisa, si ndio?
na pia uweze kusaidia watu wengine maybe in future wenye wanapitia vitu kama zako. Sawa? Asante. For me, naweza waambia asante kwa kila kitu, kwa kushow up. Na mbarikiwe. Tumeongelea yeye akupitia hiyo story ya kukua unajisiwa na mtu ambaye unaona ni mzazi wako mwenye anafaa kuprotect, venye inamuaffect mentally. Pengine unaweza tuchorea picha huwa ina affect aje mzazi kama we mama wakati unajua mtu mwenye umeentrustia security ya watoto wako ndo amekuwa threat kwa huyo mtoto. It very affect the same mentally. Yani mimi sasa hata ndio mgonjwa kushinda mtoto, cause mimi sina wa kuambia. Unaona? Mtoto anakuja, mama nifanywa hivi. Wewe mwenyewe utaenda kuambia nani? No one is there to tell. Unaona? So hiyo kitu wewe hiyo yani wewe huna, you don't have a shoulder to lean. So ni wewe na labda upate mama mwenzako muongee. Na siku hizi huwezi ukaenda kuongea na kila mtu. Unaona watu ni sasa wewe una wakuwa nini wakuambia. So mimi hata ndiye mgonjwa zaidi juu imeni affect mentally. Sometimes hata unapata yani your loneliness ina cause loneliness juu unaona it's as if you don't exist in this world, cause hakuna mahali ya kwenda, hakuna wa kuambia. So ni wewe mtoto wako akikwambia wewe unajaribu tu, unless you pray there is no one, only God can heal you. Juu mpaka wale hiyo kitu hiyo ilitoka, hiyo kitu imagine haijawahi ilitoka. Lakini huwezi ukaonyesha watoto wako, huwezi ukaonyesha ati wewe ndiye wasi, yani wewe ndiye mgonjwa zaidi. Ukiangalia nyuma, hii wakati wenye ulikuwa unasamehea bwana yako akienda kucheat, unamwendea kwa nyumba za wasichana, unamngoja hata saa ingine amalize. Ukiangalia unaona kama ungemstop hiyo time ama unge walk out of the marriage, ungeweza kuzuia hii damage yote kukuja hata kwa mtoto. Unaona, by that time we hope kila kitu itabadilika. Unaona, mimi nilikuwa nadhani maybe atakuja kubadilika. Unaona venye mtu anahopingi, juu anakuja anakuambia sitawahi, hiyo kitu imefika mwisho, sitawahi rudia tena. After siku kadhaa ma weeks anairudia, anakuja, unamwendea tu, unakuja unamwambia my dear, umerudia the same mistake. Unaniambia tu niombe tu nitakuja kubadili. So wewe unakaa atabadilika na hope na faith ati one day one time atabadilika. Asante sana na kwa kushare story yako, na tunajua ni uchungu, na pengine sahi kuna mama anakutazama na anasamehea a cheating husband. Anamsamehea hivyo na hope na faith, akidhani atabadilika. Ningetaka umwambie kitu, na pia sahi kwa mzazi ambaye mtoto wake maybe amenajisiwa na baba yake na anko yake na watu wako karibu, ama amenajisiwa tu na anashindwa venye atahandle mtoto wake, pia unaweza maybe mwambia nini leo asubuhi tukimalizia? Mimi naweza ambia mtu kama huyo, mama kama huyo mwenzangu, ama mtoto tu. Unajua bado kuna watoto wamepitia hizo, lakini bado wanashindwa wataambia wazazi wao nini. Unaona, kuna mtoto amefanywa hivyo ama amepitia bado the same situation, but hajawahi waambia wazazi wake ama auntie au ama nini. Speak out. Unaona, asinyamaze na hiyo trauma ako nayo. Itakuja yani hiyo ni trauma ako nayo, na asipoiongea imtoke, maybe later asione asai ako sawa, maybe later itakuja kumaffect. Unaona, na wazazi, mtoto wako kuja kumwambia hivi, usione makosa ya mtoto ati useme ni wewe ulifanya hivi, ni wewe, unaona, ni wewe ulimapproach, ni wewe ulifanya hivi. Unaona, sikiza mtoto. Unaona, msikize na understand. Alafu kutoka hapo
kama itawezekana, kama for example utaweza kuchukua hatua kisheria, unaweza shukua, but kama haiwezekani, unajua kuna lingana na mahali huko, tafutia mtoto wako counselor, muongeleshe until hiyo kitu imtoke. Sasa wewe mzazi, na wewe, what I can tell you, wewe mzazi tu omba tu, hiyo ndio tu njia, omba tu, hiyo ndio tu njia yenye tu naweza kuambia, juu watu wanapitianga changamoto na kuna mtu hana wa kuambia. Teresia, tukikuangalia tunaona bado wewe ni myang, na maybe mtu anatazama anaweza jiuliza, in case if it happens in future upate kuingia kwa marriage tena, nini utafanya different this time? Sijui juu kwa marriage, hapana. Niliambia Mungu, ninasemanga juu mtu anaingiaga kwa marriage maybe apate watoto, si ndio? Na watoto to better the future ya watoto. Lakini kama Mungu amenisaidia na watoto wako wazima, wako nomo, tutapigana na challenge za maisha, but maybe I date wazungu, unaona, juu African men, black men hapana. Huyo mtu ambaye alikuumiza hivyo akakuwa kwa by any chance apatane na hii episode mahali, ungejua anakutazama, ungetaka kumwambia aje? Wherever you are, my ex, I forgive you, but ulihurt watoto wangu, ulihurt mpaka familia yangu. Mostly uliasha kidonda kwa moyo wangu yenye haitawahi heal. Mimi forgive, but God hakujudge, hivyo tu. Na kwa wazazi wako wa Nyeri, mimi ningetaka kuambia wazazi wangu, maybe sijui, maybe I did something wrong when nilikuwa mdogo, sijui, maybe namesake wangu, the one alikuwa amelaaniwa, also because we are sharing the same name, hizo vitu zinanifuata. Maybe sijui, maybe niliumiza mtu, sijui. Whatever I did to you, just forgive. Mabrada zangu, sister yangu, kama nimeshawahi kukosea, I plead for your forgiveness. Baba mdogo, baba wakubwa, yani familia yetu, because sijui nililomia wapi, naomba tu msamaha, hivyo tu. Na kina father-in-law, mother-in-law, kwenye nilikuwa nimeoleka, naomba msamaha, mimi nilimkosea kwa kuoleka kwa hiyo familia yenu, unaona. I'm sorry kama nilikukosea, kama nilikuulizana na jibali, I'm sorry. Mimi na watoto wangu tunaomba msamaha, hivyo tu. Watoto wangu niwaambie nawapenda sana, nawapenda sana, especially my daughter, huyo mkubwa, mimi ndiye mama yake na nampenda sana sana sana, na hakuna kitu Mungu akinisaidia atawahi kosa maishani mwake. Atasoma, atamaliza, na chochote anataka katika hii maisha, Mungu akitu bless, yani nitasimama kama baba na mama. Pole sana kwa yaliyokutokea. Hakuna mtu mwenye ana deserve to go through such pain,
na tuna hope utapata kuheal na pia maybe uweze kumend issues na your family na pia your daughter akuwe sawa sawa kabisa, si ndio? Maybe kwa mtu anakutazama na anaweza taka kusaidia in any way, unaweza mwambia venye atakupata na unataka usaidizi wa aina gani? Mimi usaidizi wangu tu first priority ni watoto wangu wasome. Kama huyu si unaona saa hii hajaenda shule, watoto wako shule na unaona college ukipitwa umepitwa. Na sasa huyo ndiye ako na future. Huyo kwanza ndiye ametangulia. So any support. Si unaona nyumba yangu. Situation yenye nakaa. Hapa ndio kitanda ya mtoto wangu kijana. Nalalanga na watoto wangu wasichana 2. Any support. Pia hata ukiniitisha akaunti ya shule na kupea ulipe shule, just forward me message nitume shule, at least mtoto wangu asome. Anadai 90k sai 90,000 na sai unaona anaenda tao. Huyo mtoto hana fare, bado hana breko ya shule, hata lunch, anashidaga njaa. Ndio hiyo 50 ama 100 apate fare. So anajinyima, anasapa, wengine wakikula ndio yeye apate. So ningeomba tu, ukiona tu utamsupport na breko ama lunch, niko sawa. Ukiona utampea fare ya siku moja ama wiki moja ni sawa. Ukiona utamlipia school fees at least, I'm okay. Na hawa wadogo si sana, ati pesa hiyo mingi sana. Mkubwa sasa niko na mwingine ako secondary, huyo junior secondary. Bado huyo ako hivyo na bado mdogo. Unaona situation yenye nakaa. Kama Mungu amekubless, it's okay to bless others. Yeah. Namba yangu ni 0707 903 283. Yeah, any kind of support. Nitasema nitashukuru tu. Yeah. Asante sana na tuna hope utasaidika venye unastahili. Hata ukitupigia simu kutuambia ili work out for you, hiyo ndo furaha yetu, si ndio? Na pole sana. Kila kitu Mungu atachukua ushukani. Si ndio? Sawa sawa. And as for you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, our guest number will be on your screen and also on the pinned comment below. Make sure that you help them accordingly. And until next time, my name is Njeri Masi. Just keep it tuko.